mimi niko hapa leo kuweza kuzungumzia yale masuala ambayo yanaendelea nchini. Kwa majina anajulikana kama Mkoya. Na yale masuala ambayo yanaendelea pale nchini, mimi ningependa kusema kama kiongozi mmoja wa wale ambao wako ndani ya MDD, ambayo ni Movement for Defense of Democracy, ambalo ni vuguvugu ambalo linamuunga mheshimiwa Raila Odinga mkono. Mimi jambo la kwanza ambalo limetukera sisi kama wananchi ni kwamba tumeweza kuona katika taarifa ambazo zinaweza kuwa zinasambazwa katika mitandao kwamba kuna viongozi ambao wako ndani ya Kenya Kwanza wamesema kwamba mheshimiwa Raila Odinga anapoenda maandamano siku ya Jumatano ataweza kuuawa. Ningependa kuambia kuna matamshi ambayo yanatukera sisi kama viongozi, yanatukera sisi kama wafuasi wa Raila Odinga. Lakini jambo ambalo ningependa kuwaomba wale ambao wako ndani ya Kenya Kwanza, nawaambieni na kuwasihi kwamba msije mkatupatia vitisho na kumpatia mheshimiwa Raila Odinga vitisho. Tunakuambia kwamba jaribuni mguse mheshimiwa Raila Odinga, wacha hata kumuua. Mjaribu tu kumshika ama tusikie kwamba kwake nyumbani mmeweka vizuizi kwamba hawezi kutoka. Tuache kuleta vitisho kwa mheshimiwa Raila Odinga, na mambo hayo mnapoyaongea, kumbukeni kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye ako na wafuasi wake. Lakini kwa sababu tamaa yenu hamwezi kukoma kuona damu, mumemuua huko akafa, mkakuja mkamuua Tomboya akafa, mkakuja mkamuua Mbai akafa, mkakuja mkamuua Msando akafa, tukanyamaza. Lakini imefika mahali kuona kwamba nyinyi pia mmefika sasa mnayemueleza mheshimiwa Raila Odinga kwamba mtaweza kumuua Jumatano. Tunawaambieni kwamba muweze kumuua, na kumuua kule kwa mheshimiwa Raila Odinga Jumatano mnapomuua, mjue kwamba hamtakuwa na nchi tena. Kwa sababu isiwe kwamba ni mzaa kwamba jambo hili mnazungumzia kila wakati, mnaongea na kuongea na kusema kwamba mheshimiwa Raila Odinga mara tamua, mara tamshika. Jamani fanyeni, na wacheni kutuambia kwamba mtamuua. Mnataka kumulia wapi tuweze kumleta muweze kumuua? Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba sisi katika Jumatano tutaweza kwenda katika maandamano. Mheshimiwa Raila Odinga amesema kwamba maandamano yatakuwepo Jumatano. Tunasema kwamba maandamano yetu yamekuwa ya amani. Isiwe kwamba mnaweza kuchukua watu na vijana kuwachukua na kuwapatia na pesa kwamba wakuje waharibu mali ya watu ndiposa muweze kusema kwamba ni wafuasi wa Raila Odinga. Sisi tunaomba na kusema ndani ya vuguvugu ni kwamba wale viongozi wote ambao katika vuguvugu la MDD nchi mzima, naomba na kuwaamsheni kwamba Jumatano mheshimiwa Raila Odinga amesema kwamba maandamano yatakuwa Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Nyinyi nyote muweze kutokea na muweze kwenda katika maandamano hayo. Jambo jingine ambalo ningependa kumsihi mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto, tunakuomba na kuuliza kwamba sheria ya Kenya inaruhusu kwamba kukuwe na maandamano katika kipengele cha 37. Mbona wewe unasema kwamba maandamano yao hayatakuwa, na mbona wewe unatupatia vitisho kwamba tusiende katika maandamano yao? Basi kama hamtaki maandamano, muweze kufanya yale mambo ambayo wananchi wa Kenya wanauliza. Wanauliza kwamba hali ya gharama ya maisha yaweze kurudi chini. Regesheni maisha chini, gharama ya maisha yaweze kwenda chini, wananchi wa Kenya hawataenda katika maandamano. Wacheni kuhujumu vyama ambavyo viko ndani ya Azimio, hatutaweza kwenda kwa maandamano. Jamani, mheshimiwa William Ruto, tuelezeni kwamba nyinyi mfungueni ile saba ambayo mko nayo, muweze kusema kwamba mlishinda kura, tuweze kuona kama mlishinda kura. Ikiwa ulishinda kura, sisi tutanyamaza na tuseme kwamba endelea na kazi. Lakini hivi vitisho usiku na mchana, leo tunapozungumza na kuonyesha kwamba mnafanya mambo yenu kikabila, mnafanya mambo yenu kivyama. Tunaona katika mkoa wa Nyanza pale Kisumu, tunaona kwamba katika Sondu ndugu zetu wajaluo wanauawa wa kinyama, wanapigwa mishale na ndugu zetu ambao wanatoka mkoa wa Rift Valley. Tungependa kuwaomba na kuwasihi kwamba ndugu zetu hawa wanapopigwa risasi, wanapopigwa mishale na wale wenzao ambao wanatoka mkoa wa Magharibi wa mkoa wa Kati na mkoa ambao ni wa Rift Valley, tunaomba na kuwauliza kwamba ikiwa kweli wewe ni kiongozi, jana umekuwa katika Nyanza, mbona haungeweza kwenda Sondu na kuambia watu wako kwamba imefika mahali ambapo Wakenya wanafaa kuishi kindugu, na isikue kwamba ndugu zetu wajaluo wanazidi kuuawa? Mheshimiwa William Ruto, tunapoongelea historia, historia ya Kenya itaweza kukuja kuhujumu siku zako zitakapofika. Lakini vitisho muache kutupatia sisi, na mkae tayari kwamba Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ambayo baba Raila Odinga amesema atakuja maandamano, tutakuwa pale. Na kama vuguvugu, tunaombeni na kusema
jaribuni mguse Raila Amolo Odinga, jaribuni muue Raila Amolo Odinga Jumatano vile mmesema. Jamani, tunaomba na kuwauliza, ikiwa kwamba hampendi kumwagikaji kwa damu katika nchi ya Kenya, jamani, wachaneni na Raila Amolo Odinga, isikuwe kwamba ni vitisho kutoka asubuhi na mpaka jioni. Suluhisheni shida za Wakenya, kwa sababu wakati wa sasa nyinyi ndio mko katika viti. Suluhisheni shida za Wakenya na muache kumpatia mheshimiwa Raila Amolo Odinga vitisho. Sisi kama wafuasi wake tumechoka na punda amechoka. Ikiwa kwamba gharama hii ya maisha itazidi, basi mheshimiwa William Ruto utakumbana na maandamano usiku na mchana. Na baba Raila Amolo Odinga, sijui mbona umeka maandamano Jumatano. Ningekuomba baba, maandamano haya yaanze Jumatatu hadi Jumapili, tumalizane na hili swala la hali ya maisha kwa juu na tuweze kufanya mambo yetu. Asanteni. Labda kwa kuuliza tu, kuna wale watu ambao jana tuliweza kuona akisema, president akisema atasafirisha Raila pamoja na ndugu yake Uhuru Kenyatta. Matamshi hayo wewe unawachukuliaje? Nashangaa kwamba anasema kwamba atasafirisha. Atasafirisha kwenda wapi? Hao ni wakazi wa nchi ya Kenya na hapa ndio kwao. Hakuna mahali popote mheshimiwa Raila Odinga na mheshimiwa Uhuru Kenyatta wataweza kusafirishwa kwenda mahali popote. Hapa ndio kwao na hapa ndio walio na wafuasi wao. Na hakuna mahali popote wataenda, hii ni nchi yao na watapigania haki ya nchi yao, ili hali wangali wazima watapigania haki ya watu wa Kenya na nchi yao. Na kuna baadhi ya viongozi kama Sabina Chege ambao wamekuwa kishutumu sana Raila Odinga, unaweza waambia nini? Mtu kama Sabina Chege ambaye tunasema kwamba leo anaanza kumshutumu mheshimiwa Raila Odinga. Wewe Sabina Chege, katika kampeni zote za Azimio, wewe ndio ulikuwa pale kama chiwawa, kwa sababu ulikuwa kama ile umbwa ya nyumba. Hakuna chochote haukupewa katika ile safari ya Azimio katika kampeni ile. Nini namuonyesha mheshimiwa Sabina Chege kuona kwamba kula aliko enda ndio kuzuri kuliko mali alikotoka. Mheshimiwa Sabina Chege, heshimu mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mheshimu mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hao ndio wamefanya unaonekana na uko mali ya uko. Nani alikuwa anajua mheshimiwa Sabina Chege endapo kwamba hakukuwa ndani ya Azimio na mheshimiwa Raila Amolo Odinga kumweka kipaumbele kuonekana na wananchi, ndiposa jina lake likaanza kutambaa katika Kenya mzima? Ni wapi alikuwa anajulikana? Na nani ajui kwamba Sabina Chege ni nani? So, labda na kwa CS kama CS amekuwa akiandika vitu fani pale. Mimi nashangaa kwamba mheshimiwa Moses Kuria ambaye katika leo yeye ni waziri ambaye amewahi kuwa kiongozi katika Katundu pale. Tunashangaa kwamba waziri kama huyu hivi majuzi tu amekuwa akipiga vyombo vya habari. Tena leo amekuja ameandika katika mtandao wake kwamba yeye mheshimiwa Raila Odinga atauawa Jumatano. Jamani, Moses Kuria, tunakuambia jaribu kumuua mheshimiwa Raila Odinga. Jaribuni kwamba mheshimiwa Raila Odinga aweze kuuawa Jumatano. Hapo ndo mtaweza kujua kwamba Kenya hii haiko kwa mfuko yenu. Mtajua kwamba Kenya hii ni Kenya wananchi wote, na ni Kenya ambayo mheshimiwa Raila Odinga pia ako ndani na wafuasi wake. Wacheni vitisho baridi. Na labda maneno yako ya mwisho na kuhusu maandamano, na una expect nini kutoka kwa maandamano? Manake maandamano yaliyopita yalifanya maafa, watu wakakufa, alafu wengine waka vitu zikaharibiwa. Labda kivyako, mimi kwangu kama kiongozi ningependa kusema kwamba maandamano ambayo tumekuwa tukifanya ni maandamano ambayo yamekuwa ni amani, lakini maandamano ambayo yamepita waliweza kuchukua vijana wetu na kuwalipa wengine wakuje waharibu vitu, ndiposa hayo mambo yaweze kusingiziwa waandamanaji wa Azimio. Ningependa kuambieni kwamba haya yote mnayowafanya, wale vijana mnaochukua na watu ambao mmeweza kuchukua na kuwapatia bunduki kwamba waweze kujiunga na polisi, kuweza kusaidia polisi kuua wana Azimio, kwa sababu ukiangalia vifo vyote ambavyo vimetendeka pale Jumatano ambayo imepita, havikukua vifo ambavyo waandamanaji wamepigana wakauana. Hivi ilikuwa vifo ambavyo waandamanaji wamepigwa risasi na polisi, kumaanisha kwamba polisi wanapotoka katika stesheni zao wamepatiwa instructions ambazo ziko very clear kwamba endeni mkauwe. Na sisi tunaomba polisi wetu kwamba mnapochukua bunduki mkiwa wa Kenya wenzenyu, kumbukeni kwamba ndugu zenyu wako pale nyumbani. Itafika mahali ambapo nyinyi kama polisi pia ndugu zenyu wataanza kuuliwa pale. Mtafikiria namna gani ikiwa kwamba utapigiwa simu kama polisi uko hapa Nairobi ama uko kwingine, ukaambiwa kwamba ndugu yako amepigwa na
risasi. Wacheni kutumika. Yale ambayo tunapigania, tunapigania hata nyinyi, kwa sababu nyinyi pia mnaumia katika gharama za maisha, nyinyi mnaumia katika gharama za kukatwa mishahara zenu. Hii vita tunapopigana, hatupigani vita kwa sababu tunataka kupendwa serikali. Tunapigana vita kwa sababu hali ya uchumi na maisha ya Kenya yako juu. Tafadhalini, maandamano yanayokuja Jumatano, wana polisi na yeyote ambaye atatumwa pale, tumieni sheria, msiweze kutumia bunduki zenu na vitoa machozi kupoesha wanaazimio. Kumbukeni kwamba historia ya Kenya itakuja kuwajaji nyinyi wenyewe, na itakuja siku itakapofika itakuwa kwamba mtahukumiwa na yale ambayo mlifanya wewe kiwewe, na haitakuwa kwamba inahukumiwa idara ya polisi yote. Asante sana.